My peoples, nimetoka Kinyozi nikakumbuka last weekend I was home. Kinyozi, kena Kinyozi ya Kikuyu. Hapa kuna kitu nimeduiwa, menyelewa tu una call me or send me an email or there's my number there. Nikuoneshe Kinyozi. Total relaxation. Unatoka ume reboot system. Send me an email. To me WhatsApp. Niko pay directions. And I'm not marketing for them. As in for real. Hiyo ilikuwa tu massage hivi, kashingo hivi, kamgongo, tu mikono. Unatoka feeling brand new. Rejuvenated. Aya, leo ni leo. Kesho pia ni tomorrow. Stay sober.